hii ambayo tufunge. Kabla hiyo, wacha nipatie dakika moja Arab Moi akumbushe sisi mzee. Unajua mzee alikuwa mtu muhimu hapa Kenya. Basi kwanza kabisa nataka kusema nyurusha makofi ya nyayo kidogo kwa Raila Amolo Odinga. Moja, mbili, tatu. Kongo imezini, asante sana. Basi nataka kusema kwamba mnajua ya kwamba ragaraga, I don't have the written speech, I'll be very fast. Ni kwamba mtu ambaye anaweza kuokoa inji hii ni mmoja peke yake, Raila Amolo Odinga. Na mimi nataka kuambia kuondoa mambo na takataka ya kabila katika inji ni huyu peke yake, Azimio la Umoja. Hakuna njia ingine. Kwa nini jina la Mandela liko juu? Ni kwa sababu aliweza kusaidia wa Afrika na kwa na ubinafsi. Na Mandela wa Kenya si mwingine ni Raila Amolo Odinga. Sasa waje nilete Raila Amolo Odinga wa mashinani wakati baba ako Nairobi. Nilete nisilete? Amjambo tena. Hii inji tuito mbali. Najua mimi mwenye niliweko jilo mika nani. Nikakua maximum fever. Tukahakikisha tumelete devolution. Tumelete demokrasia katika nchi ya Kenya. Kwa hivyo nataka kuambia ya kwamba lazima tusonge mbele kama Kenya. Haraka haraka, najua katika hii Kalenjin area pamoja na mzee Menjo walisema nibadilishe jina ati niitwe Raila Amolo Odinga Ramadhi. Sasa nimefurahi kwa sababu niko nyumbani na kwa sababu ya wazee wetu ambao waliondoka dunia hii na walikuwa wanapigania demokrasia katika nchi ya Kenya. Piga mabinto Maris Rene, Alexander Ramugei, George Mseta Nyona, Martin Shikuku, Weko Mola Kijana, Masinde Mulio, Mama Philomena Chelagat, pamoja na baba yangu Raila, na baba yangu Odinga. Walifanya kazi kubwa kwelikweli. Tukaweza kukomboa inchi na tunasonga mbele. Kwa hivyo kwa hayo machache nasema asante sana. Baba wewe unanitumia kitu lakini leo usitume iko fuliza ya corona. Nipatie. Haya tukaribisha. Haya wacha sasa tusome resolution yetu ya hapa Uasin Gishu County. Haya daktari karibu. Haya sasa. Haya daktari karibu.